Mwenzetu wa nguvu wa Bandari FC Jupe Hondo. Imekuwa mechi ngumu, mechi kukata na shoka katika uwanja wa Baraki. Mtu ametamani alale kama jina lako linavyosema, yeye ni mwalala. Anataka kulala. Lakini ugo umejaa moto. Moto. Nibidi asimame. Mhm. Namna gani? Hapo. Tukutane siku nyingine kama hii. Ehe. Mtafaka mimi na yeye. Alenda kota paka msogola ninda ye. Cheza mulumba. Kota paka msogola ninda na. Eh eh. Alenda kota paka msogola ninda. Yeah.